usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chat TV tukuletea habari za magazeti leo tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa Jumapili. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Maguire havuliwi kitambaa. Ni kwamba beki wa Manchester United pale Maguire basi ataendelea na nafasi yake ya captain. Tumeanza Arsenal yaanza na tatu za kibabe. Ni kwamba Arsenal ameanza vizuri EPL baada ya kumtandika goli tatu Fulham. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la habari leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Kimara Combine yafuzu robo finali. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Pogba kuikosa Crystal Palace. Ni kwamba mchezaji wa Manchester United Pogba ataikosa mechi ya Manchester United vs Crystal Palace. Simba yaacha pointi Molo baada ya kutoka draw ya 1-1. Basi Simba wameshindwa kuondoka na pointi 3 pale Morogoro. Serikali, michezo ni ajira kubwa. Ni kwamba serikali imesema kwamba michezo ni ajira kubwa kwa vijana na watu wote ambao wanatafuta ajira. Yanga Mbeya City kutifuana leo. Ni kwamba siku ya leo kuna mechi kubwa kabisa ya Yanga vs Mbeya City. Mechi hii inachezwa siku ya leo. Mwananchi upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Anaishikilia rekodi liaza taifa afunguka kuzidiwa. Ni kwamba ambaye anashikilia rekodi kwenye liaza kukimbia basi ameweza kufunguka kuzidiwa uwezo na wapinzani wake. Ni Yanga Mbeya City leo. Mtibwa yaikomalia Simba. Yanga na Mbeya City kukitimua leo wakati Simba na Mtibwa walikipiga jana na akaweza kutoka draw ya 1-1. Ligi daraja la kwanza na pili wapewa kianzio. Ni kwamba klabu ambazo zinashiriki ligi daraja la kwanza na la pili basi wamepewa kafungu kidogo ka pesa kwa ajili ya kuendesha klabu zao. Mtanzania michezo kuna habari zifuatazo. Clash ampeleka Gareth Bale Manchester United. Simba yatulizwa. Ni kwamba klabu ya Simba imeweza kutoka draw ya 1-1 dhidi ya klabu ya Mtibwa, mechi ambayo ilichezwa pale Morogoro siku ya jana. Kwa maana hiyo ni kwamba klabu ya Simba inakuwa na draw ya kwanza kabisa ndani ya msimu huu wa mwaka 2020-2021. Gazeti la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Dude mtatupia mpaka kieleweke. Kauli hii ni kauli ya mchezaji hatari kabisa wa Azam. Wakati hapa sehemu ya juu kabisa unaambiwa hapo kwa Mkapa, Yanga mpya uzi mpya. Ni kwamba siku ya leo Yanga wanaanza upya kabisa wakiwa na uzi mpya na wakiwa na kikosi ambacho kimepangwa upya na kocha Mselbia. Ndio hivyo bwana. Mtibwa yatibua mambo, mzamiru moto ule ule. Ni kwamba klabu ya Mtibwa imeweza kutibua mipango ya Simba baada ya kuwalazimisha wababe hao wa ligi kuu draw ya 1-1. KMC Dodoma jiji nao balaa tupu. Ni kwamba KMC na Dodoma mechi yao ilikuwa ni hatari tupu. Siku ya leo kuna mechi kubwa kabisa pale EPL. Ni mechi kati ya Tottenham Hotspur vs Everton. Mechi hii inachezwa saa 12:30 jioni. Gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra kuna habari zifuatazo. Wakati Simba ikibanwa na Mtibwa, Steven amtaja mchawi wao. Ni kwamba kocha wa Simba Steven amefungua sababu za wao kudraw na Mtibwa. Wanakufa mapema tu. Salpong ashikilia pointi 3 Yanga. Carlions anaanza kuwanyosha. Mbeya City wabishi, lakini ni kwamba klabu ya Yanga imesema kwamba Mbeya City wanakufa mapema. Wakati huo Salpong ameshikilia pointi 3 za Yanga na Carlions anaanza kuwanyosha au anaanza kuonyesha makali yake rasmi. Mbeya City ni wabishi, lakini kwa leo lazima wakubali moto. Mbeligiji aja na dozi maalum Simba Sport Club. Baada ya draw zidi ya Mtibwa, basi kocha wa Simba amekuja na mipango mipya. William aanza na rekodi Premier League. Wakati Arsenal akipiga goli 3 zidi ya Fulham, basi William ameanza na rekodi yake nzuri kabisa. Senzo aingilia kati jezi za Yanga. Ni kwamba Senzo amefunga mambo mengi kabisa kuhusiana na jezi za Yanga. Kwa leo tunaishia hapo, na kwamba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kuturn on notification. Asante, naendelea kufuatilia channel yako pendwa kabisa ya Chat TV.